Hello guys, jina langu ni Hyman toka Hyman Graphics. Na leo hii naenda kukuonesha jinsi ambavyo unaweza ukafanya face replacement katika Adobe Photoshop, kuweka sura ambayo haikuwepo, yani kitu au mtu kumpa sura nyingine, kufanya face replacement, okay? Nitatumia sura ambayo tayari yangu hii hapa nimeimask, okay? Yani nimekata hivi, nimeichonga, okay? Alafu nitatumia hii picha ambayo nimegenerate kutumia AI. Hapo utaona sura ambayo tayari ni hii huku, okay? Hapa acha tu undo, okay? Acha tu undo, okay? Tu undo. Bonyeza Control Z, okay? Control Z ili tuanze upya. Okay, hapa tunaona hii ndo picha ambayo nimeimport, ambayo nakwambia ukiangalia sura yake inakuwa hivi. Okay, sura yake iko hivi. Okay, iko hivi. Sasa nakuja kuchukua hii sura. Naibeba, naidragi. Okay, naidragi, nakuja naidrop hapa. Okay. Baada ya hapo na zoom out, alafu nashika alt. Okay, samahani, mafua kidogo, napunguza. Okay, naweka hapo. Okay, na zoom. Baada ya hapo pia ndapunguza hivyo. Okay, nashika shift, napunguza kidogo unene wa sura. Okay, mpaka hapo. Ukifanya hivi, ukicheck na kuuncheck kidogo, angalau sio mbaya, sio mbaya. Okay, japokuwa sura kidogo iko chini, ngoja tuipandishe juu. Labda hapo. Okay. Okay. Haya. Control T tena. Tupunguze kidogo. Okay. Okay. Kama hapo. Okay. Baada ya hapo tunaona, okay. Okay. Hapo naangalia tu, lakini baada ya hapo, baada ya kuwa umeiweka picha yako katikati kama hivyo, utaangalia kama hapo tunaona haijafikiwa na nini? Nywele hazijafikiwa, kwa hamna shida, okay? Nywele hazijafikiwa, kwa hamna shida. Baada ya hapo select hii layer juu ambayo ndo sura yenyewe, na kuja hapo kwenye select na kwenda load selection. Okay, okay. Baada ya hapo naenda hapa kwenye select, na bonyeza modify, naenda contract weka 7 kama hivyo, bonyeza okay. Utaona kidogo imekuwa hivi. Kwa baada hapo select layer chini, bonyeza Control X, okay, kufuta. Okay, inakuwa kama hivyo. Okay, nimetoa hii ya juu ili uone chini kilichotokea. Baada ya hapo kama kawaida naenda layer juu, select load selection. Okay, baada ya hapo unabonyeza control na select zote hizi layer, unaiselect na layer chini. Baada ya hapo unaenda kwenye edit, unaenda auto blend. Hakikisha hii panorama iko checked, imewekewa alama. Kama utakuta hivi weka hapa. Hii seamless kama utakuta haiko checked, weka seamless tones na color na content aware, weka tiki. Bonyeza okay. Baada ya hapo iache Photoshop itakufanyia manjengeka yenyewe. Baada ya hapo sasa kuwa tumeshaweka hapo. Okay, unaona ukija uka zoom out tayari sura inakuwa imekaa. Labda kidogo kurekebisha, unaweza kaja ukatumia clone tool. Okay, ukabonyeza alt, ukasample hapo, ukaja ukaanza kufanya hivi kuondoa mikunyanzi. Okay. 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 Okay, kama hivyo. Punguza size. Naenda kama hapo. Namna kama hiyo. Yep.
maizidi. Okay. Okay, paka hapo nafikiri sura itakuwa imeshakaa. Okay, hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kufanya face replacement ndani ya Photoshop. Na hii inaweza ikaingia kwa picha yoyote. Inategemeana tu ni picha kidogo ambazo zinafanana. Okay, tones zinaweza zikaingia. Okay, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza profile. Okay, Kuwa kwanza kusubscribe katika channel yetu ili upate mafunzo mbalimbali yanayohusu graphics and design, kupata tips mbalimbali na kupata tutorial bure kabisa. Okay, lakini vile vile usisahau kutufollow Instagram katika page yetu ya Hyman_graphics. Kule tunatoa pia tips mbalimbali zinazohusu Photoshop, Adobe Illustrator na Adobe After Effects. Asante na nikutakie siku njema.